utayari wako uwepo tena, ufahamu wako uwe hai tena, maisha yako yawe hai tena kiroho, hai kiroho kuliko mwili unavyotamaniwa upone, wanavyotamani kuendesha magari, wanavyotamani kujenga. Wewe moyo wako uwe na amani ya maandalizi ya safari ya Jehova. Amen. Moyo wako uwe tayari kumpokea Bwana Yesu ajabu wakati wowote. Amen. Moyo wako uwe hai tena. Ibada zako ziwe hai tena. Zile ibada za rohoni. Zile ibada za rohoni. Yale maombi ulikuwa unaomba hata una uko usingizini, unaomba usingizini, unapoamka unaliunga, unaendelea kuomba, ibada zako zirudi tena kupitia ibada hii ya leo. Haleluya. Maana kadri siku zilipoendelea tulijisahau. Shetani anafanya vitu ambavyo vinafanya tujisahau. Uchumi unakuwa hivyo unavyosikia. Mafuta yanapanda hivyo unavyosikia. Vyakula vinapanda hivyo unavyosikia. Yanainuka mambo ambayo yatatuweka bize ili tusahau habari ya safari. Kota tufo nasema hapana. Hamkeni wana wali wajanja. Wekeni tazeni mafuta. Bwana yuko mlangoni. Weka taa mafuta. Wana wali watano wenye mafaa. Na wana wali watano wasio na ufaa. Wale wanawali watano wakasema hapana. Hata kama mambo yanaona yanakawia, hapana. Aliyetuahidi ni mwaminifu. Aliyesema naenda kuandaa makao, afuta makao na kuja, ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Wanapeana taarifa. Aisee usikubali. Haleluya. Aisee usikubali hiyo. Wanaimizana. Katika wale watano kwa naimizana, akaona mwingine atakwambia siamka amka. Akaona mwingine ananemewa kabisa sijipe moyo. Hii ni kusema nini? Hii ni kusema kadi. Tunafanya miaka inaenda. Inafika mahali hata kanisa linaona kama Yesu anachelewa. Yanatokea mambo ambayo yanafanya kanisa lisahau. Kanisa ni wewe na mimi, sio jengo. Amen. Yanainuka mambo ya kindoa. Ndoa inakuwa na vita. Inakuwa na vita. Akili yako inahamia kule. Moyo wako unahamia kule. Tena ukijumlisha kwamba mbona miaka inaenda, mbona miezi inaenda. Lakini maandiko yanasema kadi mnavyoona siku inizameni, ili asipo kulala hata kuna swala la ndoa, bado safari iko pale pale. Hata kama kuna maisha, bado safari iko pale pale. Hata kama kuna magari, bado safari iko pale pale. Hata kama kuna duka, kuna biashara, bado safari iko pale pale. Hata kama kiuno kinama mgongo unauma, bado safari ya mbinguni iko pale pale. Moyo wako uwe na ibada. Moyo wako usifutwe na dunia. Amen. Moyo wako usifutwe na dunia. Amen. Moyo wako usifutwe na dunia, mtumishi. Haleluya. Hata kama tunamwona Yesu anaponya mahali hapa, hatujengi imani kwenye uponyaji. Hatujengi safari kwenye uponyaji. Maana unaweza kupona bila kufuta bangi. Lakini kama mtakatifu unaenda zako mbinguni na ukilala. Na hiyo ndio furaha mchungaji Mbisa na kwambie, usijiachie duniani. Usijiachie. Usijimwake duniani. Usijisahau. Haa, mwambie usijisahau. My friend, usijisahau. My friend, usijisahau. Hakuna mchudumuo. Haa, mwambie hakuna mchudumuo hapa. Tunautafuta ule uchao. Haleluya. Ukitukuta Ijumaa kwenye maombi, tunautafuta ule uchao. Jumapili saa mbili tupo. Tunautafuta ule mji ujao. Maana miujiza itakoma. Heri yule halalapo atamwona Yesu. Heri yule ajapo baba, ajapo Yesu kwa mara ya pili, ataondoka na Yesu. Ole wake atakayebaki. Ole wake atakayebaki na ujanja wake na kutokuwa mjanja. Ole wake watakutana uso kwa uso na mpiga Kristo. Nataka kuzungumza na habari ya
ya roho mwanadamu lazima iwe inakesha. Maana baba hana saa wala dakika wala sekunde, wakati wowote atarudi mwana wa Adamu. Na atachukua wale ambao watakuta roho zao zingali zinakesha. Hebu sema kukesha. Yaani fahamu zako zinakesha sikimwaza Bwana. Hata hapo kuna mambo yanapita hapo ya ndoa, hapo ya kazi, hapo ya mafungo ya kitu gani, unajua nyumba tenesa kutoleta ikabaki hapo tu atakaenda kwa Yesu. Yesu anatakaje hata ili jengo tuliko kwenye lenta sisi tukaondoka tukaliacha hapa. Lazima tujue mambo yote yanaweza kabaki hapa muda wote saa yoyote. Mwingine si ajabu shetani ameshamuingia. Sasa hivi anawaza hata kumchepuka. Nataka nikwambie Yesu yuko mlangoni. Hakumchepuka hata kusaidia hiyo saa ikifika. Kama roho yako ina kesho tukona jikemea. Unajikemea. Ukisafiri kwenye basi, huwa unasafiri na Yesu. Huwa unakumbuka hata kufunga kitabu cha nyimbo unaimba kwenye basi. Hefu kwa unasafiri je, badala ya kuchati mle na kwenye uniform mle je, kuna wakati unafungua Biblia. Je, moyo wako unaweza kukumbusha kuimba wimbo wowote kwa peke yako? Haleluya. Zikumbukeni zamani za kwanza. Mlifaukisha kumpokea Yesu. Mbona mlibadilika? Mbona kuna mambo mliyaona? Mbona pole pole kuna vitu mnaanza kuvirejesha? Mbona maandiko yamesema wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu? Mbona kuna vitu vya kipagani, vya kimizimu, vya kibangi bangi vinaanza kurejea nyumbani mwa Bwana tena pole pole? Nasema wainuke wainjilisti wa roho yako, waanze kuondoa vitu tena, sema amina. Inuka tena, waanze kuondoa moja baada ya jingine. Mahala pako pale mahali patakatifu tena, haleluya. Kinywa chako kiwe kitakatifu tena. Mdomo wako uanze kuongea kama mteule tena. Fahamu zako ziwaze mteule tena. Oh, nasema Bwana kufanya upya roho yako. Kichwa ni chako. Kumbuki mtu mmoja aliyelima mashamba yake, akalima mashamba yake, na siku moja sasa ndio wakati wa kuvuna umekaribia kabisa, akasema nitavunja magala yote, maana vyakula vilivyo mashambani ni vingi, havitaenea, nitajenga magala mapya. Oh, alipomaliza hayo usiku mnene, Bwana akamwambia naitaka roho yako. Usiku ule ule pale chini maandiko yanasema ulifotiweka vitakuwa vya nani. Mtakatifu, msafiri wa kweli, anafananishwa na wale wanawali watano wenye busara pamoja na yote, lakini taa zao zilikuwa zinawaka. Walikataa usingizi, walikataa kunyima ibada. Sasa barua inasema watakuwa wawili nyumba moja, mmoja atabaki, mmoja ataenda. Maandiko yanasema watakuwa na sada mlango wawili au zaidi ya wawili, wengine wataondoka, wengine watabaki. Isu, kuna watakaobaki. Narudia, kuna watakaobaki. Kabisa, that's it, watabaki. Hebu sikiliza. Kitabu cha Mathayo sura 25 kuanzia mstari wa kwanza. Eh. Yona Bwana inasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali kumi. Walitoa taa zao, wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitoe na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote. Ndio. Wakazitengeneza taa zao. Hebu sema wakazitengeneza taa zao. Endelea. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia, mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, wakifanyaje? Yaani hapo kuna maarifa. Na hapo wenye maarifa na busara ndio wanaweza wakapembua. Unatumia nauli unakuja kanisani. Kuna mtu asibiwe nauli siendi ingekula tu jamani. Kuna wakati
unaweza ukaonekana na mumeo au na wengine kana kwamba ufahamu wako uko chini kiwango. Lakini nataka nikwambie mambo ya ufalme, wataelewa wenye ufalme. Wataelewa ambao ufalme ni mali yao. Wataelewa ambao wanamjua Mungu wao, ambao Mungu wao ndio kinga yao, ambao Mungu wa kweli ndio wamemwamini, wanamtegemea kama mponyaji, wanamtegemea kama atakapoondoka duniani wataenda kumuona. Hao wanajitoa kwa Bwana kwa gharama yoyote, kwa fedha yoyote, kwa mali zao. Mwisho kabisa wanajitenga na dhambi, maana dhambi ni adui ya Mungu wao. Ili ufanikiwe na ubarikiwe na upone, jitenge na dhambi, jitenge na dunia, jitenge na dunia. Utakuwa rafiki wa Yesu, mtu rafiki wa Yesu hata kuponya magonjwa yote, hata kuponya magonjwa yote, hata kuondoa kila kinachokutesa. I tell you so, unapokuwa mtakatifu utamwona Bwana. Nimeacha maandiko hapa
tuje kuyasoma alafu tafakari kwa kina, alafu uone kinachoendelea. Alafu na mnachokisikia tetezi, hatuna tena muda. Naomba fanya chini semeni, naomba kesha rohoni. Naomba anza kujikemea, anza kujikataza mambo ambayo sio ya ufalme. Jikataze kabisa. Nikisema hivyo ungeipo na nielewa jamani. Tujikataze mambo ambayo hayafai, si ndio eh? Jikataze mambo ambayo ni adui ya Mungu wako. Kwa kila mtu aishi kwa kuofu, kwa kumheshimu Mungu. Lolote likitokea, wote twende pamoja. Naomba niombee na mimi nikuombee. Naomba jilinde, tuendelee kumuona Bwana. Amen.